Yo, what's up everybody, huko hapa ni Vedasto Makota. So hii simu niliyoshika hapa ni Samsung Galaxy S10 Plus. Ni moja kati ya simu kali sana ambazo unaweza kuzipata dukani kwa sasa. Sasa katika lineup ya S series hii ndio ilitokea kuwa simu ya kwanza kufanywa mabadiliko makubwa compare na simu nyingine zote zilizopita. Sasa hayo mabadiliko sio tu mabadiliko ya ndani ila hata mabadiliko ya nje, yani na manche external specifications. Labda tukiangalia kwa huu upande wa nyuma, Samsung waweza kubadilisha ile fingerprint scanner iliyokuwepo nyuma kwa upande wa S8 na S9. Wameweza kuitoa na ndio ikawa simu ya kwanza kuja na under display ultrasonic fingerprint scanner. Lakini pia tukija kwa upande wa mbele, walikuwa wanaangalia namna gani wanaweza kupunguza bezels, na kama unavyoweza kuona bezels ni almost zimetolewa kabisa, kwa sababu unaweza kuona display na cover huku chini mpaka huku juu kabisa. Na wakaweza kutengeneza hole punch cutout kwa hizi dual selfie camera kwa hapa. Sasa hii simu kwa huko nyuma imetengenezwa na Gorilla Glass 5 na kwa huko mbele imetengenezwa kwa Gorilla Glass 6, lakini pia ina metallic frame ambayo ni aluminium. Kwa hiyo in short ni kwamba it's very strong kwa kiasi chake, sio sana kwa sababu hii ni glass. Lakini tukija sasa kwa specifications za ndani, hii simu inakuja na mambo mengi sana ambayo mtu huwezi ukategemea. Ni simu ya mwaka 2019, lakini ndio maana nasema mpaka leo ni moja kati ya simu kali unazoweza kupata dukani. Sasa tukianza na specifications za ndani in terms of performance, hii simu unapata katika RAM ya GB8 au RAM ya GB12. RAM ya GB8 inakuja na storage ya GB128 au GB512. Lakini ile ya RAM GB12 yenyewe inakuja na TB1, yani inamaanisha GB1000 storage. Maana yake huhitaji memory card au hata wale wanaotumia external somehow huhitaji pia ukiwa na hii simu. Sasa tukija katika upande wa processor iliyoko huko ndani, kwa zile S10 Plus zilizokuwa zinauzwa USA au China, zenyewe zinakuja na Snapdragon 855 7 nanometer chipset. Lakini kwa ukiachana na US na China, hizi nchi nyingine zote zilikuwa zinapokea chipset ya Samsung wenyewe ambayo ni 8 nanometer chipset. Yenyewe ilikuwa inaitwa Exynos 9820. Sasa ukikompare in terms of performance, siku zote Snapdragon wako juu compare na hii Exynos. Lakini that's a minor difference, sio kitu cha kuconsider sana ukompare na features ambazo bado unaweza kuzipata. Sasa tukija kwenye upande wa kamera ambao watu wengi huwa wanaconsider sana, hii simu inakuja na kamera tatu kwa upande wa nyuma kama unavyoweza kuona, na zote mbili za mwanzo zina 12 megapixel ambao moja wapo ni 12 megapixel ikiwa na 2x optical zoom na nyingine ikiwa ni 12 megapixel wide angle lens na ya mwisho ikiwa ni 16 megapixel ultra wide angle lens. Sasa ukija kwa upande wa video, hii ya nyuma pia inaweza kurekodi mpaka 4K na inaweza kurekodi katika 4K 30 frames per second, 60 frames per second. Lakini ukishuka katika 1080 pixels inaweza kurekodi mpaka 240 frames per second. Na pia ukija kwenye hizi kamera mbili za mbele, zenyewe pia zinaweza zikarekodi mpaka 4K quality pia katika 30 frames, kuanzia 24 na 30 frames per second. So in terms of camera pia iko vizuri sana. Kama mnavyoelewa Samsung pia kwenye kamera shot, kwenye photography, kwenye video wako vizuri sana. Tukija kwenye upande mwingine wa display, inakuja na dynamic AMOLED display na ilikuwa ndio simu ya kwanza kuwa na HDR10+ certified. Kwa hiyo unaona pia Samsung imefanya mabadiliko makubwa sana kwenye hii simu. Lakini pia ukija katika upande wa operating system, hii inatumia Android na unapoinunua unaipata katika Android 9, yani Android Pie, lakini inaweza kuwa upgraded mpaka Android 10 na Android 11 pia. Kwa hiyo unaweza kuona Samsung wanakupa miaka miwili ya kuupgrade simu yako. Kwa maana yake hata 2021 still hii simu itakuwa bado ina hadhi yake kubwa sana. Sasa tukija kwa upande mwingine, tuangalie specifications za nje. Kuna vitu ambavyo sikuvitaja, kama inakuja na USB type C kama unavyoweza kuona. Still headphone jack walikuwa hawajaondoa, kwa unaweza ukapata bado headphone jack. Sio kwamba unaweza, ipo bado headphone jack, na inakuja na single speaker kwa huko chini, lakini sound quality yake ni nzuri sana, Lakini pia hapa juu unapata speaker nyingine na sehemu ya kutolea na kuingizia line iko hapa juu. Na inakuja na option mbili kwamba either upate katika line moja au nyingine zinakuwa na sehemu mbili za kuingizia line. Simaanishi kwamba sehemu mbili sehemu tofauti, hapana, lakini inakupa uwezo wa wewe kuingiza line mbili tofauti. Sasa tukija kwa huku pembeni, hapa ina sehemu ya kuzimia simu au kuashia simu, na pia kwa huku pembeni ina sehemu ya kuongezea sauti, kupunguzia sauti, na hii button hapa ni ya Bixby button, kwamba kwa wale iPhone wao wanatumia Siri, then hii hapa anatumia Bixby. Sasa labda niongelee kitu kingine kikubwa ambacho Samsung inaweza kufanya badiliko kwenye simu yao. Hii simu inakuja na wireless charging. Sasa hii sio kitu kikubwa sana, lakini kitu ambacho naweza nikwambia hapa ni kwamba unaweza ukaicharge simu nyingine kwa kutumia hii simu. Kwamba unawasha tu ile power share kwenye simu yako, then unaweka simu nyingine kwa nyuma, then unaweza ukaicharge. Kwa hiyo endapo una simu nyingine ambayo ina support wireless charging, then unaweza ukatumia simu hii kuicharge ile simu nyingine. Kwa hiyo Samsung umefanya mambo mengi kwenye hii simu. So hii simu kwa mtu anayetaka kununua kwa mwaka 2020 au nisema kwa mwaka ujao 2021, then still you can buy it. Ni moja ya simu kali sana ambazo sio rahisi kuja kushuka soko lake hivi karibuni. So that's all. Hayo ni mambo makubwa ambayo nimeona, na niseme endapo mtu unataka niongelee simu yoyote au laptop, then weka maswali yako hapo chini au chochote unachotaka niongelee hapo kwenye description, kwenye comment section below, then nitatengeneza video kwa ajili yako wewe. Bila kusahau, hii video iko sponsored by Perfect Store. Hao ni waagizaji wa mizigo kutoka China. Kama unataka kuagiza simu, laptops, nguo na vitu vingine, then utacheki contacts zao ziko hapa juu kwenye screen, kwenye video. Pia nitaweka contacts zao hapo chini kwenye description, then unaweza ukawacheki direct. So tukutane kwenye video nyingine.